Kwemba manje uri buragara wa mihi. Chikumukula. Manje uri mukula iji wetu kaniambia. Oh ya Mungu ala jua siku nimesimamisha. Allah. Allah. Unajua? Nilijaribu kusimamisha. Mwana. Jesus is not. Ah, huyu mwana tunasimamisha. Yo maji, yo mtungi. Yo mtungi ilikuwa na maji. Na kidole moja. Kamua. Sasa nikafanya namna hii. Uingiza tela. Uingiza wewe. Mkono. Oya. Kwa maji. Kuingiza nikamwaga tena. Niko na tambia mbopu. Unaona? Yaani tambia mbopu kukauti mwanga una mwanga. Unajua hiyo maji? Hiyo maji ilikuwa this man. Kwa kalai. Ilikuwa na moto. Ile njoto ilikuwa hapo mduri. Ah, inanjua naelewa kuna kwanga na kinjoto wewe waja tu man. Wewe zikataa kumwaga. Ningamwaga roko huko. Ilo njoto bwana. Bado kumwangia garo. Ukumwangia garo. Napana. Nilikuwa nafua nguo. This man. Ngatezi nakwambia ujaimba mabema unakaugini jungu jawai. Ani manje mnani mnapenda kupemba kumudu aiga. Sasa. Nikafanya namna hii. Namna hivi. Nikakamua. Tama nje unakamua tena. Unakamua wapi? Nikakamua. Unakamua wapi? Nikamua. Ah manje. Ni waje kuniambia unakamua tena kwa mimi. Nikapita. Nikapita nguo. Alafu nikamua kaja maji. Ngaje hii mbo tena unaniambia unakamua. Unakamua manje unafanya mtu apirimbi mbaya. Sasa. Kaingiza. Ah manje tu waje kufanya imbo. Sisi kama unaelewa. Nikaingiza. Unaingiza wewe bana. Unaingiza wewe. Wewe mtaro. Kwa mtaro. Nanjuko na mambo mbovu. Hapana. Kitu ya kuandika nguo ni tangu waji mtaro yangu ndio. Aji tangu mtaro yangu. Yo kwa tangu waji. Je, majana na yo. Yo sasa mtaro yangu. Uje jamaa mtaro yangu aji na yo. Sasa. Guess what? Katoa bra. Jesus is not. Manje za doni guri cha kubwa nguo. Na hapa kwa zoli cha mbro jina doana wapi? Wewe sielewa. Na manje huyu bwana kwa mimi kani beating me. Kisa story. Nikatoa mbra. Jesus is not. Je? Guess what? Guess vile zilikuwa. Na ndio tulikuwa tumejimama didi. Hapana. Mburani katoa mburani kai sendi. Juu akili yako nini inajua gamba ya. Manje unajua tinda ya juu. Unanipeleka hivi, unanipeleka hivi. Hakuna kuna mtu mwingine kwa kwani na mbona sanga kwa na wewe? Tambia mbovu. Tambia mbovu. Wewe ndio. Acha nayo.